Shughuli za usafiri katika barabara ya kutoka mji wa Madogo eneo la Mulanjo Tana River zilitatizika baada ya waendeshaji bodaboda na wenyeji wa Adhele kufanya maandamano kukashifu hali mbovu ya barabara hiyo. Hii barabara imekuwa ni njia moja ama nyingine, imekuwa ni barabara yenye watu wanakuwa wanatumia kama kitoweo kwao, sababu hii barabara kila wakati inatengwa pesa na barabara itengenezwe. Kama mwezi mbili iliyopita hii barabara imetengwa zaidi ya shilingi milioni 9. Sisi kama vijana ya bodaboda, njia inatusumbua, tukibeba abiria mpaka ushukishe abiria kusukumie pikipiki. Hii ndio changamoto ambayo tuko naye. Hapo awali tumepata shida na kina mama ambao tunabeba tunaangusha kila saa. Tukaamua kuchanga shilingi ndio tukaanza kutengeneza kumaga marhama hapa. Tukatembea lakini ikazidi tena kuharibika tena. Na Kenya tunauliza sisi, kwani katika Tana River viongozi wetu wameenda wapi?